Simba katoa zawadi ya giza, flash ya siri mkononi mwa naza. Kumbe ni mtego, nguvu inanyonya. Nyumbani. Kwa nini unashindwa kukamilisha kazi kwa wakati? Si unaona madhara yake yanayojitokeza? Nisamehe. Labda tu nitakuwa nimegafilika. Ila kila kitu nakiendea kwa wakati. Na nakamilisha hivi karibuni. Na nitahakikisha popote ulipo usalama wako unapatikana. Bila kukamilisha kazi hiyo, yatatokea makubwa zaidi ya hayo unayoyaona. Sawa. Nimekuelewa. Upepo wanena kwa siri, moyo usikimbilie kivuli. Usiku ulitulia, nyota zikavuta pumzi, chini ya mti mkongwe, mizizi kisikiliza. Akaja mzee wa kimya, hatua zake hazikusikika. Akamwita kijana kwa jina lisilozoeleka. Mwanangu, sauti ikatoka kama ndoto. Akamkabidhi flash ndogo kama chembe ya giza. Ikang'aa kwa huzuni, si kwa nuru ya furaha. Kijana akaipokea. Naza! We Naza! Naza! Hadithi ajabu, sikiliza kwa makini. Mana hapa sielewi. Sikiliza zawadi ni baraka, nyingine ni laana. Hivi kumbe ni mzee Simba ni mtu mbaya sana. Unajua mimi nilikuwa nafanya naye masiala tu. Lakini nimedhihirisha leo kweli mtu Simba si mtu mzuri. Na nimekuja hapa kwako kukuuliza au kutaka kujua. Na mengi yako mimi najua ndogo wangu. Kwamba wewe sasa hivi umebarikiwa kwamba una nguvu. Na hizi nguvu kwa nini unashindwa kutusaidia? Tunateseka na huyu mtu mmoja mzee Simba. Na kila ninavyokuuliza ndugu yangu, mara unanificha ficha kwa nini? Na mimi najua kila kitu. Kwamba wewe nguvu unazo. Na kwa nini unashindwa kutusaidia? Leo nimekuja hapa ndugu yangu. Kilicho nikuta kwa mzee Simba. Nilikuwa nafanya naye masiala lakini sasa hivi sifanyi tena masiala na mzee Simba. Sio mtu mzuri hata kidogo. Mkuu, kama unavyonijua mimi ni mtiifu, lakini leo nimekuja kukupa taarifa. Yule kijana ashakipata kitabu cha siri. Kitabu cha siri? Giza limetanda, miti na Mimi mwenyewe maishani mwangu mote sijakipata hicho kitabu. Yeye kakipata wapi? Na nilishindwa kukuambia kwa haraka. Sio kwa sababu nilikuwa na maana nataka nikufiche, hapana. Ila lengo langu kubwa
nilikuwa nahitaji ujionee wewe mwenyewe, maana ningekwambia sikujua nafsi yako utawaza kitu gani. Labda ungeniona mimi mshirikina, labda ungeniona mdogo wako nimebadilika. Kwa lengo langu kubwa nilikuwa nataka ujionee wewe mwenyewe kwa macho yako kama hivyo ulivyojionea. Ila sasa hivi kwa sababu tayari nishajua kwamba unajua na hii nguvu imetoka kwenye koo yetu, basi kakaangu, utapokuwepo wewe nitajitahidi kuwa karibu na wewe, ili hadi nihakikishe usalama wako uko sawa. Labda tu itokee kudra Mwenyezi Mungu, yaani Mwenyezi Mungu mwenyewe apange, lakini sio masuala ya kishiriki. Pole sana kakaangu. Na tufanye haraka. Yule kijana anatabiriwa kuwa na nguvu zaidi, na kama tukichelewa hakuna mtu yeyote atakayeweza kumzuia. Lakini mimi kuna kazi naimalizia, kesho namaliza, tutashughulikia hilo. Flash ya kichawi imepotea ghafla, nani wa kulaumiwa, nani wa kuogopa? Alipoishika tu dunia ikageduka, sasa anawindwa na kivuli cha laana. Flash ya kichawi si kama ulivyodhani, zawadi ya bure ina gharama yake. Ukiona giza lina anadai kilicho chake, lakini ile flash ilishachagua njia. Sio mali tena ya mikono ya binadamu, ni kifungo cha roho kinachotafuta mwenyewe. Kijana akakimbia, lakini wapi atafika? Kivuli kinamfuata kila kona ya dunia. Mzee Simba, habari yako mzee wangu? Habari ya nini? Mimi sina cha habari yoyote ile. Mimi ninachotaka mimi flash yangu. Alafu kitu cha ajabu, wewe umenipa flash mimi nilikupa flash na moto mimi. Flash umekwenda kuiweka jikoni. Alafu unaniletea mimi na niunguza. Wapi na wapi? Wewe mtu mzuri kweli wewe? Wewe mtoto unanitaka nini mimi wewe? Huwezi kuniwekea mimi flash ikawa inaniunguza. Na hapa nimetoka nyumbani kwako, sija kukuta wewe. Mimi nataka flash yangu. Usiniletee huni mimi wewe. Hila mzee Simba, wewe na mimi tulishafanya mazungumzo ya awali kule nyumbani kwako. Nilivyokuletea ile flash, baada tu akili yako, fikra zako na mwili wako kukataa kabisa kuishi na ile flash, nikakwambia mimi na wewe tena habari ya kudaiana flash tena isiwepo. Tulishaongea na tukakubaliana siku ile. Sikukuona pale unapinga, ulikuwa mpole sana, wanasema kama Briton. Mimi nakuomba kitu kimoja, tukikutana tuzungumze mambo mengine. Masuala flash wewe achana nayo. Hivi unang'ang'ania vipi kudai kitu ambacho wewe hakihitaji kukaa kwako? Wewe, mimi nimekwambia hivi, hayo mambo unaoniambia mimi unanipeleka mbali kabisa, sijui ikoje. Mimi sitaki neno ikoje. Mimi ninachotaka mimi unipe flash yangu. Kama nilivyokuambia, wewe unaweza kunipa flash mimi na niunguza mwilini mwangu mimi wewe? Wewe mpumbavu nini wewe? Unanitaka nini mimi? Yaani mwili mzima unaungua. Mimi nilikupa flash mimi na niunguza inakuunguza wewe. Mbona mimi nimekupa baridi? Acha ujinga wako wewe. Unanionaje mimi? Yaani mtoto mdogo kabisa unakuwa mchawi wewe. Mzee Simba, yanakutoka yote kwa sababu ya flash tu. Kisa flash ndio anakutoka hayo maneno yote. Alafu mbele za watu hadharani hapo juu unavyoongea kuna watu wanatusikia. Hivi mnanijengea picha gani Mzee Simba? Kwa hiyo unataka flash
Masai, nataka uniheshimishe kama hivi unavyoniheshimisha, na sitaki kutumia nguvu nyingi kwa sababu sina shida kumwaga damu ya mtu yoyote. Mzee Simba katoa zawadi ya giza, flash ya siri mkononi mwanaza. Flash ya kichawi imepotea ghafla, nani wa kulaumiwa, nani wa kuogopa? Alipoishika tu dunia ikageduka, sasa anawindwa na kivuli cha laana. Flash ya kichawi si kama ulivyodhani, zawadi ya bure ina gharama yake. Ukiona giza linakufuata nyuma, jua kuna siri haijakamilika. Mzimu, nimekuja kuombeni ili nitimize kafara yangu kama nilivyokuombeni. Naomba maombi yangu yakubaliki. Roho yangu inatetemeka kila nikikumbuka nili. Kwani umeniitia huko? Mzee Simba katoa zawadi ya giza. Ina maana hakuna kitu chochote kile ulichokiona? Hapana, sijaona chochote. Kwani kuna nini? Mbona nitisha? Tulia. Umeona nini? Nimeona Mzee Simba akiwa na kivuli changu. Lengo la kuvuta kivuli chako akuangamize kabisa, na ndilo swala lililokuwepo. Sasa ngoja nikirudishe. Mizizi kisikiliza, akaja mzee wa kimya, hatua zake hazikusikika. Akamwita kijana kwa jina lisilozoeleka. Mwanangu, sauti ikatoka kama ndoto. Akamkabidhi flash ndogo kama chembe ya giza, ikang'aa kwa huzuni.
si kwa nuru ya furaha. Kijana kaipokea